saizi gospel yako tofauti yake azin unaimba gospel yako iko kwa pose ama imebaki kwa masimasika ndio ndio tuelewe ndio tuelewe amini I'm a strictly gospel artist. Okay, nikisema strictly gospel artist ni ati mimi sipendi kujichanganya. So if I'm doing gospel, I'm doing strictly gospel music. If I'm doing a love song, I'm doing a love song from the word of God. You get? Sisi nataka kukuuliza swali kama kijana. Na unijibu bila uoga. Kama kijana na nimeokoka. Siwezi sikiza secular music. Kweli nasimi nasikia. Unasikiza? Mimi nasikia anga every type of music, bro. Unasikiza? Umesikia ngoma mpya ya nani? Ya utungulo. Umesikia? Gari inaitwa ngwai. Ngwai ni mbaya sana. Unajua wanafanya ngwai. Wameharibu wimbo wa haleluya kabisa. Hiyo ngwai sijasikia. But... na kwa nini basi bro kuna kujanga kuna kuwa na separation ya secular na gospel? First, naweza sema God anasikiza kila mtu. Sawa. Na God yuko like ana haja na like wewe chipukizi. Unajua roho yako, wewe ndio behind the scenes, wewe unajuanga ni wewe unaambia Mungu. You understand? Hakuna mtu perfect. Sisi wote we are falling short of the glory of God. You get? And the word secular inamaanisha without God. You understand? Kwa wale watu wajui, the word secular inamaanisha without God. That's why kuna secular music yenye inasifu vitu zingine zenye si God. Bro lakini unajua kama Gengeton inasifu sex. Sasa hiyo si God. Hiyo that's why inaitwa secular. That's why inaitwa secular.